Mimi nataka tusikizane, nataka kusema maneno machache. Kwanza, Mheshimiwa Rais, niliona ile ndege ilipita hapa. Kageuka namna hii. Kaangalia hivi na ikainamisha hivi. What came to my mind is that yule mtu aliyoko kwa ile ndege ambaye amepeleka kageuza, hana njia moja anafikiria kando ya usalama ya taifa letu na wananchi wa Kenya. Hakuna yule pale juu hafikirii ODM, hafikirii Jubilee, hafikirii chama chochote, anafikiria usalama na kulinda nchi yake Kenya. Ndio nikajiuliza sasa, sisi kama wanasiasa watawili nani kutoka vitu kama hivi, tunasoma nini? Sasa maneno hii nitaeleza maneno machache sana. And I want to thank you, Your Excellency. First of all, kuna mambo mengi ambayo sasa yanafanyika pale awali yalikuwa hayawezi kufanyika. Zamani picha ilikuwa haziendi, hatusongi mbele, lakini sasa our lives are changing. And I'm sure Your Excellency for the projects that you initiated in the county of Mombasa. Tukianza na barabara ambayo inafungua upande wa Mombasa West. The other day we were at Chongukuru, we were waiting to see the bridge. Barabara ya kwenda Malindi, kutoka Kwale mpaka Malindi, barabara ama mradi wa maji wa Mwache. Tunangoja tu mradi mmoja ambaye nimekuambia juzi sokoni kumaliza ahadi zako zote za watu wa Pwani ya Mwani, maji ya mzima tu. But let me say this. Mimi nilikuwa na fursa nadra sana ambaye sio watu wengi walikuwa nayo. My party leader, Raila Amolo Odinga, I was one of the few people ambaye aliniuliza ushauri mambo ya handshake. Na kama hamuelewi, kuna watu ambao ni wagozigozi sana katika upande wetu. Hawajui amani, hawataki amani, hawataki umoja, wanataka siasa throughout the year. Tunao katika chama cha ODM. Let us call a spade a spade. Na obviously kuna wale waliruka wakimwambia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, there is no way you're going to unite with Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Wako katika misuri yetu. Lakini mimi na kuna wengine wale wanafuata amri. Nilikuwa katika mazungumzo, kuna yule kijana anaitwa Jeremy Mwani, nilimwambia
says, tukiwa katika msururu wa kushikana na pamoja, it does not mean that we shall not disagree. We shall. Even now, everybody here tells me or asks me, Governor, will you not have your voice on matters of transport issues in Mombasa or port operations? I disagree. From what we have heard, the first of the Kazi Huru, but I have a way to talk to the President, and I will talk to him. When he does not understand, I will do all that I can to make him understand that there has to be a balance. Do you mean the same? And I like what the others have said. Let us not push from every corner. Of course, we want our supporters to have a free hand to do business and thrive. And we shall support that. We'll defend it vehemently, but respectfully so. Kwa heshima. Sivyo? Ili, at the end of the day, all of us as leaders, we have one purpose, to serve the interests of the mwananchi kwa njia yoyote ambayo tunaweza. So Your Excellency, mimi nakwambia shida ziishi, lakini ile maneno ya zamani yakumana na turudi huku, tulitoka huko, tutakuwa tukizungumza, tubadilishe hii tabia kupeleka kwa uongozi wenyewe. Na kitu chengine ambayo nataka niseme nikimalizia, mgawa cha wananchi wa Seto kidogo, wakae wanavyotaka, wasimame wanavyotaka, hawana shida. Kitu chengine ninataka niseme, kwa sababu tunataka tuone taifa ambayo imeshikana, kwa sababu tunataka kuona taifa ambayo imeshikana. Wewe acha kusikia wananchi wewe. Kama mkuu wako usimpa kama mkuu. Watoto. Haya, tuendelee. Tuendelee. So Mheshimiwa Rais, I want to say this. Eliud Kipchoge ni shujaa because he ran and represented the country kule kwenye njia yake ya kimya. Leon Mambo Botela ni shujaa because he sacrificed and committed, akaleta ushujaa wa kutangaza na kuunganisha wote. Yesterday I said Mama Kayali ni shujaa kivyake, because even if Mama Kayali did not do what they did with others, up to today we'll be watching there. Please stretch me from Bele and Sana Mbele Sana. Ambayo tulikuwa hatuna mimi. So, we appreciate, lakini sasa nataka niongee na huku ndio kwenye shida sisi. I am looking at our faces here, na nasema lao ingekuwa sisi ndio hayati Mzee Kenyatta ya Ramogi hii yukuwa hili, sidhani hata tungekuwa na uhuru mpaka leo, because here we are so divided. Hapa juu hapa kwa viongozi, we are so divided and nobody seems to understand why. So I asked myself this morning, leo ningekuwa Ati Hassan Joho, ndio kapitania Uhuru, William Ruto, Salimu Mvurya, Mike Sonko na hao wengine, na shida zetu na Adan Duale, pengine paka leo tusingekuwa na Uhuru. Paka leo, because of what? Tunakosa kusacrifice ubinafsi ili tusonge mbele. So Your Excellency, mimi sitaki kusema sana, nataka niseme asante kwa kuja Mombasa, na tutaendelea kufanya kazi na serikali ya kitaifa na hawa
Asante wananchi, tukubalie watoto tuweze kutulia, watoto waweze kuondoka kwa heshima. Tuweze kutulia, tuwachunge watoto wetu. Tafadhali wazazi. Haya, sasa mimi nataka, kwa sababu niko Mombasa County, na mimi naunga mkono kuunganisha wa taifa. Na I want to thank you, your excellency, your community, to ensure you and Mheshimiwa Raila Odinga have chosen to work together to unite the country.